lile lingine. Lile lingine. Yo yenye ambaye moyo. Eh, meda. Lile mwanangu. Bana uko. Haya hapo. Haya hapo. Samira kia haa, ni kuijua. Mimi nilikuwa nimemuondokea ajapokuwa mahali penye alikuja kuniingia ni hapa kwa upande wa white line. Mimi nilikuwa nishamuondokea kabisa hapa ndio mahali alikuja kuniingilia. Na mimi nilikuwa niko kando. Juu ni walikuwa wanne ama namna gani. Unajua pia nilikuwa bado nimechanganyikiwa.
mimi nilikuwa natoka. Anza na jina lako tafadhali. Kwa jina naitwa Enos Adolwa Mliango. Nilikuwa natoka Ululunga naelekea Narok. Sasa kuna magari zilikuwa zinatoka Narok zaidi ya 5. Sasa kidogo nikaona hiyo Land Cruiser ime overtake. Mimi nikatoa gari nje ya barabara. Na ilikuwa kwa speed mingi sana. Nikitoa nje ya barabara nikakuja akaniingia. Upande ya left kwa white line. Yeah. So